So naitwa Kibete, sorry. Naomba msamaha na kitu nilifanya ilikuwa makosa na sikupenda kwao. Ni mashida tu ilikuwa imenifanya hivyo. Lakini naomba msamaha. Sitarudia tena. Nilikuwa tu na tafuta pesa kidogo ya comrade, at least kupata kama ni ya mboga hivi ya daily tu, daily juu kuzaza ya nipia jina. So nilikuwa tu natafuta kidogo tu. So naomba tu msamaha kabisa. Sitarudia. Ulifungua account wapi na wapi? Apart from Facebook, ulifungua wapi? Ni Facebook peke yake. Facebook peke yake. Haya, wacha nita consult. Tutaona kama atakusaidia. Sawa? Sawa. Lakini usiregele hiyo tabia tena. Sawa. Sawa. Na kwa nini uliniharibia jina? Naweza sema si eti nilikuwa nakuharibia jina. Nilikuwa tu najaribu, nilikuwa naona ukitumia jina lako watu ni kama wanapenda hiyo jina. Watu walikuwa wanapenda hiyo jina. Sieti nilikuwa nakuharibia jina, nilikuwa tu najaribu kutafuta kidogo kutumia jina lako. Ndio watu walikuwa wanapenda hiyo jina. Okay, wacha ta consult. Wacha ta consult. Kama kuna watu wengi umecon, tutakusaidia. Sawa? Sawa. Atuzirekele hiyo tabia mzuri. Sawa? Sawa. Umekula? Ulikupea chakula? Nilikuwa na shida kidogo, so si chakula sana. Hapa kwa sela kuna chakula? Iko lakini si vizuri sana. Si chakula mzuri? Si vizuri sana. Okay, sawa. Aya.